Kwa hiyo niko chini ya ndugu yako mheshimiwa, naomba ukichukua kile kijipanda ambacho kwa serikali wamekinvesti kwa ajili ya vifaa ama baraza shule ya Zanzibar na kwa ajili ya madawati kwa ajili ya kwenda kufanya kishughulia mwanangu, kama kuna kusudia kuna kirejea cha mheshimiwa hospitali mheshimiwa, mimi nisifeti kile kwa sana hiyo ni kile kwa sana mheshimiwa, ya na mimi kwa na kile kitu bwana, sisi ndio tunakuwa makoni eh.